unaficha miaka brother. Yaani kama bado upo upo tu, yani mwana kijana mdogo tu nguvu. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Au sio? Yeah, ndio. Napendeza sana. Yaani mwana, kabla tuendelee pale mbele, najua kwamba ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia humu ndani Radio 47 na Radio 47 kama kawa. Yes. Inakuwaje kitu kipi ambacho kinakupendeza sana kile kipindi ambacho unaingia? Kipindi hiki ama maanisha kipindi kigani? Wakati tu umeingia humu ndani, kitu kipi ambacho kimekupendeza sana? Teknolojia bana. Hapa hivi. Hapa hivi mko mbele. Au sio? Hapa mko mbele. Inapendeza sana brother. Eh, maziko, inapendeza. Hapa kila kitu. Hapa hivi mko chonjo. Sijaingia studio kai. Kweli? Kweli kabisa. Hapa ndipo basi. Hapa hivi ndipo. Au sio? Asema kuna shikaji wengi sana kipindi ambacho na post tu pale katika mitandao yangu. Kwa bwana leo unapiga story ya mshikaji wangu fulani anaitwa Voke. Aisee bwana, Voke yupo kwenye mioyo ya watu sana yani. Kweli. I tell you. Washikaji, kile kipindi ambacho unaingia, kwanza kuna dada fulani pale ananiambia bwana kwamba kile kipindi ambacho unaingia, make sure kama umesoma hizo message zetu. Kwa dogo fulani pale anajulikana kama Murina Dhiambo. Ananiambia kwa bwana leo sijaingia kazi kwa sababu ya Voke. Kwa message fulani pale ananiambia kwa bwana alikuwa anafanya mimi nitazama TV. Ya kwamba ulikuwa unafanya kabisa yule madogo atazame pale TV. Na by the way, kumbuka kwamba kile kipindi ambacho bwana mnaanza kuigiza, Beba Beba ilikuwa one of the vipindi bora sana vilikuwa vinatazamwa sana wakati ule. Na pia kulikuwa na vipindi vingi sana na vilikuwepo, lakini nyinyi mlikuwa mnatazamwa sana. Vibe ilikuwaje pale mwanzo ambapo mnaingia? Na kumbuka kwamba ni 208 pale ndio kipindi ambacho mnaanza. Kabla ya 208 pale. Kabla tujafika pale kipindi ambacho unapiga pale Beba Beba, ilikuwaje pale mwanzoni? Ilikuwaje mpaka ukajikuta sasa Beba Beba kwanza pale bra? Beba Beba ndio kipindi ilifanya nikajulikana, lakini mimi sikuanzia hapo. TV mara ya kwanza nilianza 1999 kwa kijana mdogo. First stand up comedy in Kenya. Kipindi kilikuwa kinaitwa Shabir True Stories. Shabir True Stories. Kilikuwa KTN. Ule ndo kipindi ambacho sasa bwana Voke anaingia kama Voke. Hapo sikuwa anaingia kama Voke. Voke nilianzia Beba Beba. Na kuna huyu jamaa wangu alikuwa anaitwa Majengo, Majei. Ule alikuwa anachoma mahindi, huyo ndio alinipatia jina Voke. Lakini sasa usanii, nikikwambia kuhusu usanii, usanii nilianza kuonekana pale 1999. Ilikuwa ni kama mchezo. Okay, nilianza ku rap music mimi. Mimi nilikuwa rapper. Lakini mtaani ile bezi yangu nikitulia na mabeste wangu tulikuwa tunapenda kuchongoana chongoana, kuchekeshana chekeshana. Kwanza by the way, Manucho, hiyo ndio siri ya kukaa yani. Cheka bana. Cheka sana. Eh bwana, unamaanisha kwamba katika kucheka tu yani wanangu bado? Eh bwana. Unajiweka sawa sasa. Unajiweka sawa. Usijiumize na mashida mingi, sweet depression. Depression ni nini hiyo? Achana na hizo vitu kaa hizo. Cheka, tafuta kitu chochote kinakufurahisha, fanya. Usijaribu mwili. Usijaribu mwili. Ndio. Kucheka sio kujaribu mwili. Sijasema tuende ukunywe vitu fulani fulani. Vikuchekeshe. Uvute vitu fulani fulani. Upate unacheka bila kujua kwamba unacheka hata mwenyewe. Unajua bwana, usitumie vitu marufuku tu hivi. Sasa unaona, sasa mimi nilianza usanii ile kuonekana. Nilianza pale Carnival kama stand up comedy chana. Sasa ile nikikuwa kama MC, nikikuwa musician, nikikuwa rapper, nilianza pale Florida 2000. Ndio. Kwa tunaenda kitu inaitwa jam session. Lakini tena kutoka hapo tukirudi nyuma shuleni, mimi nilianza kwa drama na mashahiri. Ndio. Yeah, so kutoka hapo hivyo mimi nikakuja nikaanza kwenda pale jam session. Nikakuwa rapa, nilikuwa na rap na Pilipili. Pilipili huyu mmoja mwenye mnamjua anaitwa Peter Gatonya. Ndio. Ule alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunajiita Status Crew. Yeah. So kuna jamaa wetu pale mwingine, msanii wa kitambo anaitwa Darling P. Unamjua Darling P? Darling P. Sija enzizeni mwana zile hamna. Pilipili nazo ndo msanii ambaye mimi umekuja ukasikia baadaye. Nimekuja nikapata pale miziki yake tayari na situka. Tuka vibe nazo. So Pilipili tuliroga naye, ule Pilipili akukua mwigizaji ati wa kuimba ati alikuwa ati vile watu wanasema ati okay, yani tofauti ya kuimba na kurapa. Ndio. Pilipili alikuwa rapper. Tuko tuna rap na yeye. Alafu kidogo ndio baadaye akakuja aka change njia, wakati aliingia Calif Records na vitu kama hizo, akakuja akageuza kwa sababu kwa na sauti nyororo. Nadhani kuna producer alimwambia
hebu jaribu kuimba. Akaimba akatoboa. Lakini mimi kule pia bado nilikuwa nashughulika na vitu zangu naendelea. Mnajua pale hivyo hizo nyakati gangster rap ndio ilikuwa ndio ilikuwa rap, music. Kulikuwa na tofauti ya gangster rap na hip hop. I mean hip hop sai watu wanaijua kama hip hop, lakini by then ilikuwa ni kitu kama kufuse uimbaji na kurap. Ndio. Ile zile vitu zenye siku tunafanya chorus zetu hazikukuwa za musician ati tunasikia melodies, I mean rhythms. Hapana. Tulikuwa tuna rap kwenye chorus. Yeah. So kulikuwa na hiyo tofauti. So by that time tulikuwa tuna sag. Yeah. Bana cinema gangster. Ule ujanani sasa pale kwa kipindi. Ukiniangalia jo suruali iko chini kwa magoti huko. Wewe utadhani inaanguka kumbe ndio ipo tena stable sana. Stable sana. So kuendelea hivyo, mimi kuendelea hivyo nikakuja nikachana na okay, kuna kitu rafiki yangu mwenye kwa tunashindanga naye bezi yangu anaitwa Moha. Ndio. Mohamed Abdi. Abdi alisomea Upper Hill. Lakini yeye alikuwa anapenda ile usanii yangu, alikuwa anashindwa hii ujasiri, huu jamaa anaendaga na simama mbele ya crowd ana rap anafanya nini? Yeye naye amependa comedy sana. Sasa alikuwa anajiorganize na vijana wenzetu wa bezi waende wakae, kwa sababu alikuwa anaona tuko na opportunities za kwenda kwa hizi mashow kubwa kubwa, tumejuana na watu wakubwa. By that time akina Big Ted ndo walikuwa wanaanza. Kina Big Ted wakifanya promotions, hao ndo walikuwa watu wa kwanza kufanya management hapa Kenya kama ya artists na vitu kama hizo. Ndio. By that time kulikuwa na kitu inaitwa Shilton Entertainment. Shilton Entertainment ndio ilikuwa ya kina Big Ted, akina Maremu, Big Kev, na wengine, kuna wengine watatu sitawataja kwa sasa lakini wako. Naam. Hao wote walikuwa manzia pale Afya Center. Wakitu manage, au ndio walikuwa wanatutafutia shows, au ndio walikuwa wanafanya promotions na vitu kama hizo. By that time ndio tulikuwa na Jose Chameleon hapo. By that time tulikuwa na Bebe Kula hapo. By that time tulikuwa na Red Sun hapo. Red Sun tulitoka na F2 Florida. So acha nikupeleka haraka haraka, alafu niko na story kubwa. Alafu kutoka hapo sasa ndio tukaanza kujikuta tuko tuna perform kwa stages kubwa kubwa. Huyu rafiki yangu Mohaka ananiambia niaje bwana, si mimi nataka nipige pale comedy, nifanye hivi tuingiane bwana, tusikizane. Nikamwambia okay sawa, mimi nitaongea na hawa. Alafu akaniambia lakini fanya hivi, vijana wa base wananiangusha. Na wewe pia, wewe ni mnoma, fanya hivi, usikatae kufanya comedy na mimi, tuingie tufanye mimi na wewe comedy, tufanye tu. Okay, mimi nimekuona wewe ni mnoma, tena uko na stage presence, tuingie tufanye comedy. Jo wengine bwana zao vile nawaona jamaa, tukiingia kwa stage hawa jamaa watanyamazia, alafu na jokes hazitaki hivyo. Kamwambia sawa. Sasa siku moja tuko pale Splash, sijui kama siku hizi bado iko lakini nasikia. Okay. Splash pale hivyo ni nyuma ya Carnival. Tuko pale hivyo tumetulia, darling pia na perform, alafu tukasikia kuna jamaa anaitwa Generali saa hii akwaje jitaka chumbari ati ati ana perform comedy. Kuangalia tukaona ati ana perform comedy na tuko na huyo Moha. Alafu tukasikia watu wanacheka. Tukaulizana, watu wanacheka juu hii? Hii peke yake hii? Hii ndio watu wanacheka? Wewe tuingie hii stage. Tuwezafanya kitu kubwa basi zaidi ya hiki. Tukiingia stage hapo hapo ndio penye kila kitu iliafika. Hapo hapo ndio penye milango zilifunguka. Au sio? Tulikuwa tumepatiwa dakika 15, tulienda 25 mpaka wakazima mic. Na watu wanasema msitoke, msitoke. Yaani tayari ule kipindi ambacho mnaingia pale jukwaa umati mshauteka, hatujapanga. Nyoyo zao zipo. Hatujapanga, ni freestyle. Sasa kama vile tukae nayo bezi hivi alafu tuanze kuongeleshana maneno. Sasa sisi tuliingia hivyo pale kwa stage tukaanza kuongeleshana. Mka vibe nayo. Atuangali crowd, sisi tunaongeleshana. Ilikuwa so natural. Hatukuwa tunajua nini tunafanya, tulisema ai nini, wacha tufanye. Sasa hiyo watu walicheka, wakacheka, wakacheka, wakacheka kuanzia hapo. Ndo Shabir alikuwa pale kwa crowd. Shabir ni Mwindi, huyo ndo first stand up comedian hapa hivi. Ule namheshimu sana, kuja kaniambia wewe. You guys can you will you like to be on my on a Carnival stand up comedy? Tukamwambia sisi usikie kwenye Capital hizo miaka, Capital FM hizo miaka. Sisi usikia lakini hatujui tunaweza ingia. Akachama yeye na jamaa wetu mwingine aitwa Steve Mturi, au ndio wenye hiyo show. Ndio. Sasa wanatuomba. Pale sisi tukienda kuingia Carnival, ile siku tuliingia Carnival, kabla tuingie Carnival tukasikia ridiculous huko kwa stage. Unajua ridiculous ni nani wewe? Hatari sana. Sasa sisi nasi hatuko tushaisikia ridiculous. Alafu tumepangwa au akitoka ndio sisi tunaingia.
Tayari bwana kama ndo sasa stage ishasetiwa kama moto, tayari umeashwa, watu wanapasha tu. Alafu sisi ni wageni mara ya kwanza. Zile vitu zote tulikuwa tumepanga zilipotea. Sasa unajua zinapotelea wapi? Uh-huh. Ridiculous walikuwa kina mongare penye mko jo nini. Walitoka, badala kutoka na exit nyuma wanatoka kwa crowd. Alafu tunenjuguna mbeba mongare hapa hivi kwa mabega, alafu wanaenda. Alafu kumbe hii crowd yote ni ya wasee wa Kampo, ni wasee wa KU na wasee wa Nairobi University. Mm-hmm. Au ndo wengi, au ndo majority, tunakuja kusupport watu wao. Sasa wakitoka, ah, watu wanaanza sasa crowd inawafuata, unaangalia alafu anawika, "We want ridiculous." Sisi tumesimama kwa stage. Rafiki yangu Mohamed shikilia microphone hivi amekelea kwa kifua hapa. Kila mtu alinyamaza carnival. Pinye ndo alikuwa DJ. Mpaka roho yake kaanza kusikika ikipiga kwa ni kwenye speaker tutu. Tutu. Tumenyamaza, kila kitu imepotea. Sasa ile watu wamegeuka kaangalia wakapata ni sisi, ukaona tumenyamaza. Alafu Moha kafanya najua hizo enzi ulikofanya hivyo kila mtu anafikia ni M1 mzee. Yeah. Aya dada. Alifanya tu eh. Watu wakacheka tukashona, wanacheka nini? Tena tukaanzana kama vile tulifanya kule splash. Piga ma story hapa na piga pali, nipe nikupe freestyle. Freestyle. Tukamaliza. Tena hii siku sasa tukafikia dakika 30. Mhm. Alafu tuko tunalipo 2000 per minute per person. Mm-hmm. On stage. Yeah. Sasa zile dakika zote mpaka kumbe zenye tunaongezewa, zenye tunajiongezea tunalipwa. Na sisi hatukuwa tena vitambulisho, hatukuwa tena haja ya kujua tunalipwa pesa ngapi. Tulikuwa tunafurahia kwa stage. Tulikuwa tunafurahia tu tuchekeshe watu. Tulikuwa tunafurahia tu tushike crowd. Yeah. Alafu tukaanza kuona okay, kumbe tunalipwa. Okay, kumbe ni sawa. Ridiculous kwanza alitoka kule hivyo changing room akuja kuuliza wewe. Na kila wewe ni nyinyi ndio mnatoka hapo kwa stage. Wow. Ni wasee. Ni wasee mko juu. Ni walikuwa wana believe au akitoka kuna mtu anaweza kachukua. Tulirudisha ile crowd hapo hapo. Siongei uongo. Sasa kutoka hapo ndakwambia mshoo. Sikia pale mwanangu bwana pale kwamba ridiculous pale wametoka, umati ukawafuata. Baadaye washikaji mkaingia pole stage freestyle, nipe ni